kutoka kaunti nambari 47 hapa Nairobi. Sasa tuelekee kaunti nambari 3 ambapo licha ya idadi ya watu wanaokumbatia upangaji uzazi kupungua katika kaunti ya Kilifi, kaunti ndogo ya Magarini imepiga hatua katika masuala ya upangaji uzazi baada ya hamasisho la mara kwa mara kwa wanandoa. Kulingana na washikadau katika idara ya afya, ipo haja ya serikali kuongeza mgao wa kuboresha zaidi shughuli za mpangilio wa uzazi. Pia imebainika kuwa wanawake kaunti hiyo wanaendelea kukumbatia zaidi masuala hayo ya upangaji uzazi kwa kiwango kikubwa. Katika kaunti yetu ya Kilifi mwaka jana tulikuwa 45%, na tunapenda kufurahi kwa sababu katika kuangazia Magarini iko kipaumbele, haijaachwa nyuma na mambo ya upangaji wa uzazi. Magarini ilikuwa na 55%. Na hivyo tunashukuru wakaaji wa Magarini kwamba wameangazia mambo ya kupanga uzazi. Imeonyesha kwamba Kilifi kwanza matumizi yameenda 45%, ambayo ni kitu mzuri. Tumeondoka kwa zile kaunti za chini kabisa, na embracement ama ile unmet need ya family planning pia imeweza kupungua kwa kiwango kikubwa sana katika kaunti. Ukiangalia ujuzi ama kujua kuhusu family planning kwa kati ya wanaume, unapata kuwa pia imeongezeka, jambo ambalo halikuwa hapo mbeleni. Katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo washikadau kutoka sekta ya afya wameitaka serikali kuongeza mgao katika mpangilio wa upangaji uzazi. Kama kaunti tulikuwa hiyo miaka iliyopita tulikuwa juu. Tulikuwa kama 50% na zaidi. Lakini tumeshuka kidogo kwa sababu ya wafanyikazi wetu pia ni kidogo katika zahanati zetu, hasa zile ambazo ni za karibu na familia. Na hivyo na pia masuala ya financing na mambo ya family planning pia imeshuka. Hivyo tunasukuma kama idara ya kwamba tuweze kuongezwa hasa fedha kwa upande wa kupanga uzazi ili tuweze kuwafikia wengi. Tuliweza kusubmit memos, na katika ile memos tulikuwa na maswala matatu ambayo tulikuwa tunataka kaunti iangazie, ama ile ambayo tunaita ask. Ya kwanza ikiwa ni waweze kuainisha katika zile bajeti zao katika kitengo cha afya, wawe na fedha ambazo wataekeleza katika ile maswala sana sana ya youth friendly centers. Na katika zile youth friendly centers pia tungependa kuona pia mgaulo wa fedha pia unaweza kuangazia kuwe na wahudumu ambao wataweza kupatiana zile huduma za vijana pale katika vituo vya youth friendly center. Wakazi kaunti hii kwa sasa wametakiwa kuelewa kuwa upangaji uzazi sio tu idadi ya watoto, ila uwezo wa kuwahudumia watoto wao vilivyo. Walipoanza kupokea ile hamasa, wale wa mama pia nao wakaanza kuweka distance mzuri ambayo inahitajika. Kwa hivyo kufikia saa hii unaona jamii imekuwa sasa imekuwa ina amani. Watoto sasa wamekuwa, ukimwona mtoto anacheza basi yuko na afya zake mzuri. Tukinapima mara kwa mara tunaona kwamba wale ambao wako wana ukosefu wa lishe, pengine ukitembea nyumba 50 unaweza pata pengine moja ama ukose kabisa. Na hata mimi mwenyewe huingia kila wiki, lazima niende mara mbili kwa hizo nyumba zangu kuwajulia hali, kufuata wale wamama wajawazito kuambia haya, ukitaka kujifungua hospitali, mambo ya kujifungulia nyumbani hiyo imepitwa na wakati. Kutoka kaunti ya Kilifi ni hayo tu, ila nitaendelea kuwajuza zaidi mambo jinsi yanavyochipuka. Nikiripoti ya runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.